Jehovah God, the ground on which we are stepping, the air on which, Jehovah God, we are breathing, the whole of this sanctuary, our Lord, everything that is caught by PCA, we soak it with the blood of Jesus Christ. We are saturating that blood in this place, oh God. The Bible says in the book of Hebrews that that is the blood that is sprinkled, oh Father. And it speaks better things than the blood of men and the blood of goats and the blood of animals. May that blood speak upon us this day. May it speak upon each and everyone who is hearing us, who is listening to us, who is following us, my Father. Even Jehovah God on social media, we soak them all, and the people who are here in the sanctuary, in the surface, we soak ourselves with that blood. Let that blood speak for us. Wachadamu itunene. Let the blood speak for us, O God. Let that blood speak for us. Good and wonderful things before you, O God. Let that blood disperse, and Jehovah God scatter every other altar that could have converged in this place. Jehovah God, we declare, let that blood. Oh my God, I'm reminded of the word in the book of Revelation that says that Jehovah, they overcame by the blood. Let that blood become our weapon number one this wonderful morning, oh God. As we go, Jehovah God, to hear your word, I surrender myself unto you, dear Redeemer, that you shall use me as you so desire. Let me decrease as you increase, oh Jehovah. Wachani kumunguwe na wewe uongezeke. I plead the blood of Jesus Christ. I plead the power of the Holy Spirit upon me in the mighty name of Jesus. I am praying that I am having favor, that I will have favor in this place, oh God. I am reminded of the word in the book of Luke chapter 2 that says that you, Jesus, grew up in the favor of God and men. And I am receiving the God, the favor of men today, because Jesus, I am walking in your steps. The Bible says it is no longer I who live, but you, Christ, who lives in me. Therefore, I receive the favor of men today, that everybody who is hearing my voice, Jehovah God, shall receive me, oh God, and receive your word through me, oh God. I pray that I will have favor with you, that you will speak through me, that Jehovah God, you are taking over everything that you've given me. I am reminded of another word in the book of Romans, Jehovah, that says, I am Jehovah, King of glory. Mimi ni thabihu. I am Jehovah God, a sacrifice, a living sacrifice on your altar, my Father, worthy and acceptable before you. May that become Jehovah God. Right now, I surrender my body, my soul, my spirit, my body, my mind, my everything, my utterances, my word, my thoughts, my insights, that they will go according to your will, oh Father. I also surrender everybody who is here today. The Lord in heaven, you shall make their hearts a good garden for you, O God. And your word, because it's a seed, it shall get into them, O Father, and bear fruit as you so desire, in 100-fold, 60-fold, and 30-fold, in the mighty name of Jesus. You have told them that you have chosen them. Our Damascus moment. Hapa ndio tutapatana na wewe. Haa niyo kihiga gekuhira, Jehovah. This day, Jehovah, King of glory, this is where our bush will burn. In the mighty name of Jesus Christ, we will meet with you. We will converge at the cross. And Jehovah God, we will meet with hope, with faith, and with love, oh Father. Thank you, Jesus. Come and do what you want to do with us, oh God. We surrender. Hallelujah. In Jesus Christ's name, we pray and give thanks. Amen. Shangwe na vigelegele kwa Mwokozi. Amen. Amen. You can have, before you have your seat, you can say to your two or three neighbors, Good Friday, and tell them Happy Easter. Good Friday and Happy Easter. Good Friday and Happy Easter. Good Friday and Happy Easter, Mchungaji. Oh, hallelujah. Eh, hey, salimia mtu, salimia mtu. Amen. Usikae tu hapa, ukiona mtu hajasalimiwa msalimie. Eh, hey, Good Friday and Happy Easter. Wow.
Wow, hallelujah. Eh, Bwana pewe sifa. Bwana pewe sifa. Mwadani ya Goshua. Amen. Now you can have your seat. Yes. It's a Kikuyu song that has been playing in my mind. It's actually a church school rhyme. That says, Jesu wito timoguo. Emwaya. Jesu wito timoguo. Hey, Jesu wito timoguo. Emwaya. Children go ahead to say, "Era mo iwa kyo koine." You know that one? Eh, do we go? Era mo iwa, eh, mo iwa shene gam iwa johero gam mo iwa magoroine jeso wito timuku. Cross is empty. Do you look at that cross? He's no longer there. Even today, as we remember and commemorate how he died, because it's around this time. It's around this time. It is the whole day. The crucifixion took a whole day because it takes a while to die on the cross. You know, I was telling people, we don't understand the cross. It doesn't come very seriously and well to us, because we don't understand crucifixion. We don't get it. We are Africans. But I was telling people, maybe what is the worst death that you can think? Because they did to Jesus the worst death that was there at that time. It was for the worst criminals. It was for those who they did not know what else to do with them. Like the way they say, there's a lethal injection for the serial murderers and all that. You know, they usually say, there's that lethal injection. That is the worst that the legal code, penal code can do for people today. If you go back to the African setting, what is the worst? I was sharing with some people and they were telling me that maybe, nego ikorokyo na mwato, sidiwe kama mnakumbuka vitu kama hizo. And I was telling them, maybe even that one does not ring a bell. Think about you who've been buried alive, just left with your neck, your hands are underground, you can do nothing, you are alive, remember? And then you are wounded on your face, and an army of safari ants is left to come and know you. You can see them coming, you can do nothing. I want you to imagine the worst death that could have happened. You know, we don't understand crucifixion because to us, it doesn't ring a bell. We've never seen anybody crucified. We don't know what it meant to Jesus to remain on that cross for 6 hours, drowning on his blood. Because that's what happened. When you're crucified, you die by drowning. How? Because by gravity, water goes down and it hangs on your lungs. Because your lungs are buoyant. They come a floaters. Lakini maji imejaa kila pahali. Because you are hanging on nothing but sheer gravity. Our mom has sung about the nails. Yeah. And people usually say probably the hands and the feet of Jesus will just tear. I want you to imagine what Jesus did for you. So that when you love him, you are going to love him seriously. What he had to go through for you. It means that he must have been, the nail that was between him in his feet must have been put between the tendons or between the bones. Otherwise, the leg could have sheared apart by sheer gravity. I don't know whether you're getting me. Shearing means tearing not nicely. Tearing badly. S-H-E-A-R. Would have sheared apart from here down here by the force of gravity. By the sheer force of gravity. The next shear is S-H-E-E-R.
Yeah. So Jesus, that is what he, they must have put a very big nail so that it doesn't shift, because he is hanging up, gravity is pulling him down, and nobody is killing you, you're dying slowly. 6 hours. And you die by drowning because your lungs will be filled with your own fluids. Because your fluids will start going down by gravity. Zitajaa kila pahali na zitakuja kusimamia hapa kwa mapafu. And somebody will be trying to breathe. You get it? It's like you are underwater. And he probably went on like that for an hour or so. Our Jesus. You have never gotten it. Our Jesus, as Mary, as Mchukaji was saying, Mary watched his son die. And she couldn't go anywhere and she can't do anything because he is up there. And he's trying to breathe because he's still human. He had to be born human to redeem us humans. And he must have gone for an hour or so just gasping for breath. And then he would drown again until finally he died. And that is why he's asking for something to drink, because his fluids are just going downwards and he has nothing. He's feeling parched. My God. Are you remembering the person who is buried down there waiting for safari ants to come? Yes, that's our Jesus. Yeah, unaona safari ants zinakuja, unazibro, and then zinakuja tu, zinapanda kwa mapua, unazisikia zikikukula kwa mapua, you can do nothing. Zinaingia kwa mdomo, zinakuduga, ushitumwa na siafu, kama umevaa nguo, ukatamani kuzitoa, hata kama uko mbele ya watu. Hata ni mtu mwingine akwambia enda choo wewe. Enda go to the loo. Enda uangalie. Unaanza kufanya hivi. And then utaumwa na hizo siafu imaginary for the rest of the day. The whole day will be I think zilibaki. Eh? One siafu moja. Ushaipata na siafu kwa nyumba usiku. Ukazisikia zikimwagika. Hey, it's good that we live in, we are Nairobians these days. But we didn't come from Nairobi. Sikuna pari tulitoka. Unasikia siafu zikimwagika. Usiku unaruka kama mwizi. Bila guo, unaenda kumfalia guo huko. Eh? Anazija kuhusa, umesikia tu ziki. Just think about that kind of death. And that is what I want you to understand. When it means that he loved us. That Jesus loved us so much. He chose to die for us. And he knew the kind of death he was coming to die. He was not coming to die a nice death. Why? So that whoever you are, whatever you have done, it doesn't matter what your life, how messed up your life is. When you remember what Jesus went through, you have hope. Praise the Lord. It doesn't matter what you've gone through. If Jesus went through the criminal death on the cross for you, it doesn't matter what kind of a criminal you are, there is hope for you. Amen. No matter whom you are. And that is why the message today is titled Hope, Faith, and Love, Convergence at the Cross. Yani zinapatana zote kwa msalaba. Hope, faith, and love, convergence at the cross. Hallelujah. Mm. Praise the Lord. Amen. My name is Lydia Mudoni Kahiga. I'm born again. I thank the Lord for salvation and for every other gift, for giving me the chance to see another year, another Easter. Takes his hand. I usually say and tell people, for me, salvation is nothing purely but a pure gift. Hii ni baraka, ni sadaka, ni msaada kutoka kwa Mungu. I tell people, I come from a family, a Christian family. My father is an elder. My late mother was a Sunday school teacher for as long as I could remember. She was serving in other ministries, but the ministry that affected me, infected me, and cemented me is her Sunday school teaching ministry. I started to hear stories from the Bible from my mother. And this is not his story. As she would speak to them in church,
to other people, and I would go back home and ask mom, explain again. Repeat your story, Tena. And I would be so engrossed in the stories that my mother gave me that when I went to secondary school and I could read the Bible for myself, I would go back to the stories of my mother, looking for them. Eh? Ati mama nisema kuna Lazarus, wacha ni mtafute kwa Biblia. Mama yangu alisema kuna Zacchaeus, wacha nitafute Zakayo. Napata Zakayo. Oh, mama yangu alinipea story. One of the stories that I used to love is the story of the leprosy king. He was the governor of he was the commander. He was called Naaman. You remember him? Yes, that and many other stories. My mother, as a church school teacher, she taught me she nurtured me as a minister even before I knew I would never become a minister. As a church school teacher, let me tell you, whatever you are doing, do it well. Bwana asifiwe. Now my mom is late. Siwezi enda kumwambia hivyo, lakini naweza kukumbia hivyo. Yes, if you are a church school teacher, never feel like nobody sees you. You know, as a church school teacher, all that we ever do for church school teacher, wako hapa ama ameenda? Ne wako. We tell them, oya isi aneshi, toeni ya watoto, mutafute pahali mtawapeleka, perekini. And we don't care whoever teaches them, whoever ministers to them. And we don't even think that they are doing anything. They are impacting. If you take your job seriously as a church school teacher, you don't know which child. You are making that child love Jesus. From those stories, take your job seriously. You are the only minister that those children will ever see. Praise the Lord. And ask children whether they want to get saved. Sometimes we think that salvation is only for old people. Uliza watu, wakitaka kuokoka wote wacha waokoke. Wokovu si yako. Eh. Wacha wapige magoti wote waokoke. Haijalishi. I do that to my children sometimes if nikiona ka. Unajua watoto wanaweza kuwa utukutu. Unaweza ona kwangu kuna watoto wengi. So, unaweza ona watoto wamegana. Eh? Kwenda kiroho. They are fighting. Sijui what? After some time, I tell you, pigeni magoti hapa. Rudia nyuma yangu. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Naacha kwako. And we keep getting saved. It doesn't matter how many times. Every time I sense the devil, pigeni magoti. Because now I can tell them, there will come a time when I can tell some of them are big and they have broken their voices. So wanaongea kama baba yao. How siwezi waongelesha, siwezi waambia pigeni magoti. Lakini tule tudogo, piga magoti. Ndiye nyuma yangu. Yeah, at least by the time they get out of my hands, I have impacted on them something. You never know what you're doing. Hallelujah. Never take your ministry in vain. Hata kama unasimamanga pale kazi yako ni kuambia watu waingie. Take it with a lot of power because hapo ndio Mungu anakufanya ukue kuhani wa mtu. There is a door you are opening for somebody. Never take your ministry in vain. Kazi yako ni kukuja kushikanisha waya. Shikanisha waya na Yesu. Ukijua hapo ndio niko. That's my ministry. And we want to say, may the Lord bless our praise and worship team. Have you listened to them? Maybe you listen to them every day. And for me, I was like, wow, this is a breath of fresh air. Hallelujah. We thank God. Glory and honor to God. Thank you so much, Reverend Elijah, for inviting me. This is an honor. I've not been here before, and I'm grateful. Together with your concession, we thank God for that. Mapigieni makofi, unajua. Mnachukua mchungaji kwa mstaha. Mnamuona tu hapa kila siku. Anamjui madhabahu ni yake. Siwezi apia hapa. Yeye ndiye nabii wenu. Ile neno anasema unaichukua unameza kama dawa. Tuko pamoja? Yes, because yeye ndiye nabii. He is the ordained and the mandated prophet of this altar. You take him seriously, your life will start changing. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. There's a lady called Hannah. You know Hannah? Hannah, the mother of Samuel. When she was praying alone. And she prayed alone for days we do not know. But when her miracle was ready to be birthed, I was listening to the person who was praying and he was saying that we must deliver. We came expectant and we must deliver. And when the time of the pregnancy for Hannah,
the spiritual pregnancy. Nobody, there was no minister in her surrounding. She came to pray in the same sanctuary that Eli was a priest, but they never met. Why? Because the time is not right. She used to pray alone. Ameingia pahali anaomba, anazidi tu kuomba, anazidi tu kuomba. But she, as she was praying, the pregnancy was growing. And on the day of deliverance, of delivery, is the day she met with Eli. And Eli, please don't worry how the midwife is. Sometimes we worry that the midwife is not talking nice stories to me. Wale wali, ebu angalia mama hapo karibu na yeye. If you atakama ulienda pahali ukaambiwa nitakugonga kama vizuri upate mtoto eh? Na wale wanasemanga wasemangi vizuri hivyo. Wanasemanga kama vizuri ufanye nini? Uzae. Kama vizuri. Eh, na unaambiwa ukicheza unaambiwa nitakugonga vibaya sana mama wewe. Eh? Unataka kuroga mwana na ukue wewe. Ukue na makoini mako. Kama vizuri uzae. Na mama anati. You don't have to like the midwife. Bwana asifiwe. Acha hawa wacheke na wanaendaka kukula mandazi na huko wakigoja mtoto azaliwe. Mwagini, ikawa kile. Maikareta ya adu makinyosha hii. Ebu angalia mzee yako karibu na mwambie kuwa mpole. Usijaribu kugongea hapa. You have no idea. Wababa wanaendaga huko kunyosha hai metera ile adhimu wanangoja simu nikashialiwa nikaokile no oka. Anyway, I'm here at the midwife. I'm the midwife place. You don't have to like the midwife. The midwife doesn't need to treat you nice. What the midwife need to do is to do her job. The midwife need to ensure that you deliver and you deliver safely. The mother is safe and the baby is safe. When Eli spoke to Hannah, he did not speak very nice words because he was just a midwife. He actually asked Hannah, have you been drinking? Very badly, eh? Umelewa? You know, and for most of us, we would have like, shidwe. Yanti unafikiria hii maboyone nimekuja hapa ni ulevi. But Hannah, with the full understanding that she needed to deliver, she said, my Lord, I have not been drinking. It is the heaviness of my heart. And Eli, as the midwife, did what he was expected to do. He said, may what you are praying for come to be. Hallelujah. And that, jia ya mtoto ikafunguka. This lady was not expected by that time. But the Bible says when she went home, immediately, her countenance was no longer sad. So it means, what do you think it means, mama? Kama hajakasirika, what does it mean? Ata fugua milango yote, she will be the happiest lady. Because she needs her man to get pregnant. But if she is sad all the time, do you think that she will get pregnant? Ata anasema na umwa na kichwa, eh? Akikaribiwa na bwanaga, asama, ndia ni onimoto wendie, mister ki maneno. But she needs the convergency with the husband for her to deliver. Sindio? So, there's nothing that is, hakuna kitu ya, there's nothing by coincidence. Why did, when Eli spoke, and he said, may what you're praying for become, what happened to Hannah? She was happy. What does happiness mean? Is that she's going to embrace her husband. Sindio? Hizo siku zingine haku anaongea na yeye. And then he embraced her husband. And that night she conceived. Hallelujah. Praise the Lord. So that Samuel can be born. So you need to treat your ministers nicely. Hallelujah. So that aseme neno lililo nzuri juu ya maisha yako. Maombi yako ifike pahali inastahili kufika. Convergence, you carry a pregnancy. You need a midwife. And your midwife, Reruta Parish for now, is your minister. Amen. Hallelujah. Ah, bwana pewe sifa. So we are talking about love, faith, hope, faith, and love.
the convergency at the cross. We read the word of God in the book of Isaiah chapter 43. And we love that verse, especially verse 3, where it says that even if you pass through waters and if you pass through fire, that water will not overtake you. But we need to start. That is a love letter. That the Isaiah chapter 43 is a love letter to the children. For I am the Lord. Can you start from 1? Verse 1. I'm talking to the person who is putting it on there. Go to verse 1, the media people. But now, the Lord says, he who created you, hallelujah. This is a love letter. Who formed you, Israel, do not fear, for I have redeemed you. Oh, yes. Yani nimekufia msalabani. I have died for you. What is your problem? Do not be afraid anymore. Everything that you ever suffered for and from, I have finished it at the cross. The cross of Jesus said, at the cross Jesus said, it is done. It is finished. Just before he died, he said, it is finished. I have been on this cross for 6 hours, delivering my people from wherever they are. You are safe wherever you are, whoever your name is. Tabitha Choki Chogona or any other name that you are called in the middle of Africa. When Jesus was on that cross, he was thinking about you. Hallelujah. Whatever your name is, whether there is anybody else who knows you, whether when even your parents talk about you, they don't talk anything nice. When your husband or your wife speaks about you, they don't speak anything nice. It does not erase the fact that Jesus died for you. And he did not just die for you, he redeemed you. He has called you by name. Hallelujah. You are mine. I have summoned you by your full names. You are mine. Hallelujah. Jesus knows you even by your nickname. Unajitaga peke yako wakati unajitaka mshemani nyuma ya hema. Hiyo kajina. Unajiambia. Jokitiga wana. Kijo. Tikori mumu. Yes. Anakujua kwa hiyo kajina. Because as you call yourself, he is hearing you. And he saying, I do not fear. I have summoned you by your name. Whatever your name is. Do you know how somebody feels nice when their name... Wale watu mnaandikaga majina. Tafadhali, musirudi kukosea majina ya watu. Hakuna kitu baya kama kuitwa, Lydia, Muthoni wa Kihiga. I'm like, no. Kihiga is not my name. It doesn't mean that somebody called Kihiga will not accept. But for me, that is not my name, isn't it? Yes. Kanoka kwa murabote, Lydia, Murugi wa Kihiga. No. And then they're saying, siniwe, siyo mimi. Mshia yona vile mtu wanakasirikaga jina yake hiki. Because you want to be called by your name. That is how God is saying, I have summoned you by your name. You are mine. My God. It means ne uno nyabatero goro. Na jikoloke. Na nene mwano yoke. Itare kendo dire tigira. Toto ke yore wopire na igoro. Ajo ena maretua. Na chitaka wake. Praise the Lord. Jesus died on that cross without clothes for me. What has the feeling? Amen. Yes. Go to verse 2 and verse 3. Verse 2 and verse. When you pass through the waters, yes. When you pass through the rivers. When you pass through the whatever you are passing through. Hallelujah. Whatever you are passing through in your secret closet, I saw it 2,000 years ago. And I was at the cross saying, I am done with it. Whatever you are passing through, may it be financial problems, may it be marital problems, may it be parenting problems, may it be healthy problems, may it be mental problems. Whatever you are passing through that you cannot share with another, Jesus saw it 2,000 years ago and still saying, I am done with it. Do not allow that thing to bring you down. You are just passing through it. I have already dealt with it. Whatever needs to be done, I have done. You just do the work of passing through. Abia neba ninapitia tu. Ninapitia tu. Mswahili akasema haya ni mapito.
Peter, I am just passing through. Hallelujah. Don't let it kill you. Please don't die in the valley. That is what we say. Ah, read for me from the head, from your memory. Psalms 23. Lord is my shepherd. I shall not want. Hey. Yeah. And the lion in verse 2, he makes me. And the verse 3, nasema, for his own sake. For his own sake. Hey. Verse 4. Even if walk through. Ebu, kubusha neighbor, ni walking through. Wewe. Eh, sio kukufia hapo. He ni walk through. Ni kama ile KFC ya kupitia. Ukienda hapo kukwama na gari yako, watu watakuja kukuliza kitu yako ni mzuri wewe. Ulijua gari yako haiwezi pita hapa alafu unapitia hapa. Ukisimama huko, upaki huko. Ni pass through, walk through haraka haraka. Hata kama inachukua miaka mbili ni haraka haraka. Hii mashida ni kuwalk through, napitia tu. Hii ni mapito, I am passing because there is a reason why I must pass through. Because for me to grow, I need to pass through. Even if I walk through the valley of the shadow of death, I shall fear no evil. Bwana asifiwe. Abia neighbor, wacha kukufia kwa huko kwa valley. Watu wanakufia valley. Unaenda huko kukaa. Huko hakuna kiti. Unakaa kwa mashida, unasema nenda rogeti hapo ah. Madena inema hapo, nenda rogeti. Oto, tukipatana na wewe unasema zile mashida zimewacha. Sema natoka. Change your addiction. Change your vocabulary. From today, it doesn't matter whether you have money today, you will have it tomorrow. Stop talking about your poverty. It doesn't matter. You are just passing through. Wacha kutafuta viti kukaa katika hiyo valley of the shadow of death. Hebu ambia neiba tutavuja hiyo kiti unakalia huko kwa. Kwa mashida umekaa kitako. Athondekire kinya kaso ya mathina. I am the king of trouble here. Niende ni mudhamaki wa mathina guku. There is a certain guy at a certain pool. Jesus goes to a pool. And then he meets with a jamaa. I think alikuwa mzee wa nyumba kumi katika hiyo pool. Yeye anaandikaga majina ya watu. Noah Ikira. Oh, kuna mtu ameingia. Kuna nini shida yake ni nini? Kuna mguu mmoja sawa. Anaitwa nani? John Igare. Okay, John Igare apewe pahali. Aonyeshwe ile ka space ya yule mtu alichafuliwa pool last week akapona. Hapo arudi hapo. Noge. Yaani mkiwa ameingia. Ni Kilonzo. Kilonzo kuna shida gani haoni? Sawa. Kilonzo. Hapa mtafutie karibu na pool kwa sababu haoni ndio pool ikikorogwa. Aingia haraka. Sawa. So when Jesus came, this mzee wa nyumba kumi alimpata Yesu. Umekuja. Huku ndio tunakaaga, Yesu anamuuliza, "What do you want? Mimi hata wachana na mimi. Watu wako huku wako na mashida. Wacha kuja nikuonyeshe." Kuna watu wanakaaga at the pool. Their work is to show God ni nani ako na shida miki. Ukianza kuomba wanafungua macho. Wakiona umeinua mikono, nasema hii, kara uletu wawai. Kana madhina mengete. You know? Okay. Who made you the prefect of the pool? Who made you the prefect of the pool? Si upone uende zako. Wacha kutufungia milango. Wewe ndio unakuja kuambia Yesu. Yesu anakuuliza, mzee, unataka kuponywa. Unasema, Yesu tikana na nani? You have no idea. Zile shida ziko katika hii kanisa wewe. Kuna watu kazi yako ni kusema wanaona nani hao. Hata ukimuona ati ameokoka. Wako kufugani? Mimi ndio namjua. Nilimjua kama ati yako na ploti tatu amejega. Nilimjua kama anatembea mguu na rabas. Tulikuwa tunapita huku na yeye Wanyero kama haijawekwa rami. Hata ukimuona saa hii ati hata hawezi nisalimia. Who made you the prefect of the pool? Toka! Toka kwa barabara! Wewe ponywa ondokea! Bwana asifiwe! Kwa sababu kwa
ukiniona kwa pool ni mapito tu. I am not going to be here forever. I came here to get my healing. Heal me mapito hapa natoka. Bwana asifiwe. Hebu nisalimie huyo prefect wa pool mwambie tunakushusha. Wewe sio prefect wa pool tena. Wewe ponywa uondoke. Bwana asifiwe. Wewe ndiye mama wa Gil, unajuaga nani alichapwa jana? Nani mtoto wake alilala nje kwa sababu ya ulevi? Unajua nani msichana wake alitoa mimba? Wewe ndiye unajua ni nani alikodiwa 1200 wewe? Hizo ndizo maneno unatuletea hapa. Ukiona ati ukiona kinunue ni arairwa. Ni arakone tu girima kana manikiwa na moko igu. Nikiwa turetie maru. Abia huyo prefect umekutoka leo wewe sio prefect. Ponywa uondoke kwa pool. Sisi wote ni mapito. Tunapitia kwa sababu Yesu aliyetuita anatuambia hata tukipitia. Ha, at the cross. At the cross alimaliza yote. So usikae kwa hiyo pool kama wewe ndiye mwenyewe. Hizo viti umetengeneza tunazibomoa. Katika jina la Yesu Kristo. That is not your permanent abode. Ukitoka kwa shida moja unaingia kwa ingine. Wewe ndiye unaandikaga majina ya wale watu wako na mashida kwa sababu zako zilishindikana. Hata mchungaji akikuona kwa ofisi yake anasema Nero nilikuja. You have come so many times and you never get help because you have a mentality of not passing through. You have a mentality of living in the pool. Stop living in the pool. Pool ni ya kupitiwa. Upone ukiondoka. Go to verse 4. Go to verse 4. Hallelujah. Isaiah 43. We are talking about hope, faith, and love. Convergency at the cross. Since you are precious and honored in my sight, and because I love you, I told you this is a love letter. I will give her. Upon your nagoja. I will give people in exchange of you. Nations in exchange of your life. Go to verse 5. Hallelujah. Yani, I have loved you so much. Even wakati ujioni auoni kama wewe ni kitu. Kuna watu nitangoa nikuweke. Wana asifiwe. Yes, do not be afraid. I am with you. I will bring your children from the east and the west. Iyo imeshikanisha nne vibaya. Wacha tuisome kwingine. Nataka kusikia mambo ya Sheba and Ethiopia. Kuna pahali nasema hivyo. Biblia yako inasema kitu kama hivyo? Yeah. Yaku inasema. Huyo ameshikanisha. Since you are precious in my sight, you have been honored, I love you. Therefore, I'll give men in favor of you. And people in hata yaku imekatakata. Sawa tu. Lakini kuna ya mtu inasema, I will give Egypt, yes. Ethiopia, yes. And Sheba, yes. For you. Yes. Not just people, it is nations. Yes. I am giving nations over for you. I will remove them from places of honor. I sit you on that place of honor. Oh my God. You better be ready to sit at your place of honor. Because God is willing to exchange people, men and women and nations for your sake. Wana asifiwe. Ukitaka kazi ya mkurugenzi katika kampuni yenu, anza kumuombea aende majuu. Si afilisike. Unafikiria ni wanani? Ukitaka kazi ya supervisor, muombea akuwe manager. Baba, katika jina la Yesu, naombea Wafula akuwe manager in the mighty name of Jesus. Yes. Baba, wacha apate favor, kibali na wakubwa. Hey, wacha arudi shule na asome na apite in the mighty name of Jesus. Apate masters, Baba, akuwe manager. Hii nafasi ya supervisor nimeitaka na naitaka. Baba, mweke juu, mpeleke juu hii position ikuwe empty in the mighty name of Jesus. Usimuombee kusiagasia kwa.
Hey, watu wanaombea wengine, naomba ya kwamba aondoke. Mungu ulisema unapeana, unanipea hii nafasi. Naomba, Mungu ulisema unanipea. You are removing people, remove him. Unafikiria ni wa nani? Si wani wa Mungu, na akona watoto. Wewe unataka akose kazi, wewe upate kwa nini? Mungu, God does not pray for him or her to be uplifted. Hey, wacha anze kupata maono ya kwenda US. Wacha asikie kuna kazi mzuri Canada. Woi. Hey, aende na mimi nipokee hiyo nafasi. Bwana asifiwe. Yes. Pray for them good things so that your position, the one that the Lord has given, God will give them those people up for you. He will elevate them for you. In the mighty name of Jesus. Eh, mtu akichukua bwanake bwana yako wacha kumuombea mane maombi baya. Mwombea pate bwanake. Baba, naomba uko na watu huku katika hii bahari yenye hawana mabibi, katika jina la Yesu Kristo. Huyo msichana, si unamjua jina? Na maundo mashomea
tofauti no gaiokire bana asifiwe eh obea hata huyo wako mwenye ameokoka. Yes, kwanza ujue akibada kazi akienda juu. Servants of God have three problems. Wale mko na elders kama mabwana na wachungaji. Bwana asifiwe. Servants of God have three problems. One, finances. Wanagongwa na finances. Two, pride. Vile mnaendelea kumwambia dugata. No, I don't do that. Even if she doesn't have, by the way. Three, sexual sin. Nita no, nita wega we. Hey, ora ora, we do that. We have to do it. Binwari to the chiso. We do it. Ma, odo my God. Tigwe tuara ne kore hero. Ona sifiwe. Na wase mani na madi na masio. Ukipera na masi daka maizo. Wacha kukuwa mjiga. He? Sema naenda kwetu. Unaenda kwenu kufanya nini wewe? So you deal with your issues. Si shetani amefika kwako na ametengeneza nyumba. Na wewe unamwachia, unachukua tu vikutu maguo. So you deal na hizi issues wewe. Koja moko. You deal with the devil inside that house. With love. Hallelujah. Atina ke? Na wewe. Wanapewa sifa. Tutiumete hawa. Mtuarekia. So, tulikuwa verse 5, tulisembe kwamba Mungu anapeana kwa sababu. Go to verse 5 so that we finish with Isaiah 43. Go to verse 5 and 6 zinafanana. Do not be afraid, for I am with you. I will bring your children from the east. I will gather them from the west. And let me tell you, people think that children ni wale tu umezaa. Watoto ni hata project zako. You see your project. Imagine how ukisikia mtoto wako amepata job dice. Si unaweza uza hata mtu. Mwambie wewe hapa hii kare area. Mtoto wangu atoke kwa incubator, si ndio? Na hiyo ni job dice. But look at us and the way we mismanage our projects. Ikianza kukohoa unasema iko na COVID. Na haijakohoa sana. Sema hii usinisiri ole mu biashara ya sinis. Ukishindwa kulipa rent mara mbili unaifunga. Unaanza ingine. When the Lord talks about children, he is not talking about the children zenye uko nao. Anaongea hata mambo ya project. Every time you have a project and you pray over lead, it's like a conception. So when you mismanage that project because inakohoa kidogo unaiacha. Acha haijakojeka pneumonia, lakini umeiacha. Umeifuga. Alafu kesho yake unaenda kwa Mungu unamwambia, Mungu nataka kuzaa tena. Nilizaa bucheri imeharibika. Nakuja hapa after 2 months na gai nijikalia nyumba mono. Mwadhani ya biashara. Unarudi kwa kuzaa na huyo mtoto mwingine ulitupa. Eh? Unasema Mungu nikumbuke, nipatie biashara. Unapata idea ya kuanza kuweka guo. Unafugua kibada. Mchungaji kuja. Nimefugua kibada pale. Kenya Juu Road. Nimefugua kibada pale kuaingia. Biashara ya guo inakuwa mzuri Christmas. Unagoja sema hata unatoa sadaka. Huwa wewe uko hapa. After some time unasema ona tu deli ni biashara ya guo haifanyaki. Unavuga. Unakuja hapa. Unakaka nyumbani anambia Mungu nataka kuzaa tena. Wewe ni aporta. You are an aporta. Bwana asifiwe. Hebu niangalie nipo umeua
ngapi? Wewe kazi yako ni kuua. Naenda pale unasema, "Hii watu wanakuambia unafundishaga vizuri, siende shule ufugue shule." Yes. Unasoma. Unafugua kitakate. Unajaribu kuongea na watu waliruta PCA wakuletea watoto. Muda ile twana. Yeye ikure sikure toka kuona. Aka kuona. Mangu na rangu makadhie. Ukaikara hau. Mwaka wa mbere ukagraduate ciana ithatu. Ucio ngi ukagraduate dia igire. The next year you close. Ebu niangalilie uwe muulize umeua tugapi. Tutoto to project kwa Mungu. Mungu anakupea ideas, you do nothing with them. You are 52, you have nothing to show for your life. Na si ati si pesa huna. Lakini you cannot meet what, hawezi pepeleza project vile unapepeleza mtoto. You can, because everything that God give you is your child. When the Lord says I'll bring your children for the year, he means your money. It should give more and more for you. Remember what John says, that I have got you, chosen you to bear fruit for me. Bwana asifiwe. God is looking for people who will bear financial fruit, even for him. The church is looking for money. And it is not that God cannot get money from elsewhere. Tanyito wono nyitawega. Muki, in case kuna project inahitajika, if I were you, I would be asking, kanisa mnahitaji pesa wapi? Kwa sababu gani? I want to partner with the owner of money so that he can bless me. I am his the work. Nye dewe na wambo komake. So everything I do, I must bring my children from the east and from the west. My money, I encounter and I put it in the seed on the ground. Why? So that it can bear fruit for the Lord. Which ground? Mugunda wa Mwathani. Bwana asifiwe. Hallelujah. Yes. Because he loved me. He loved me. And he says, so, what is hope? What is hope? Hope is knowing that as I come here, tabao jorile niba ukile niki, ulize ulikuja kwa nini wewe. Unajua kuna watu walikuja dio elder awaone. Elder wao. Duna nyuna. Huku niona pali nipuwa nimeka. Nilikuja siku zote tatu. Siku miss. Hata unapita karibu na festere. Dio elder akuone. Degua. Niulizie neighbor ulikuja kufanya nini wewe? Why are you here? Wengine walikuja kwa sababu kuna huduma, yani wako na ministry. Do you know the worst thing that can happen to a minister of the gospel is when you take your ministry higher than your relationship with God. And it is very, very easy. Sijui kama umeshika. The praise and worship team, wale ushers, muhubiri mchungaji, kama Lydia, mtu wa kufundisha watoto. Many of us come to church because of our ministry. We never take time to hear from the Lord. The worst that can happen to a minister of the gospel, and when I talk about a minister, I'm not talking about somebody with a collar. I am talking about everybody with a ministry. The worst that can happen to you and to me is when I take my ministry so important, I forget my relationship with God. So my ministry is up there. I only serve because of the ministry. Eh? Kuna watu walikuja kwa sababu waliambiwa, praise and worship, lazima mkuwe mmejipanga. Tutikwenda kesho na kuharabere. Lazima mjipange. Wana practice. Wana practice. They just came for the ministry. May God help you. And may God help me. That this Easter 2024 atanihudumia. Praise the Lord. Amen. Hope is what? Hope is knowing there is a solution. Amen. What does the Bible say? That there is hope for a tree. Hallelujah. That even if it is cut down, it shall sprout again.
hope that Jesus, when he is saying it is finished, he is talking about your needs. Amen. Unless you come with hope, you will never get to faith. Because it is out of hope that we go to faith. We first start with hope. When the young man who had squandered his father's money, when that young man went home, he went home hoping, hoping that hawakuwa wamesikizana na baba yake, hoping that his father at least will give him food. It is hope that got him out of the gutter. It was hope that got him out of the place of the pigs. My dear, you need to have hope in this life. If you can't have hope, you can't even go to the place of faith. It is hope that makes you say, I will kneel down. No, ukorwo gaina na shekeni yako ujigwira adha. I don't deserve mercy. But by then, maybe the Lord will have mercy on me. Let me go back to my father. Even if I have nothing, I have squandered his money. He gave me my inheritance. But let me go back to my father in the hope that that old man will at least give me food unto my mouth. It was hope that got this man walking back to his father. I am sure he met with many people and they discouraged you. You know that people can be discouraging you? Yeah. People discourage you badly. Unaanza biashara ni hope inafanya ufungue biashara. Watu wanakwambia nini? Biashara ya kuendia waru ya dhukire. Gukaga marori kumanya darwa. Hivyo kututio na kitu. By the way, ukienda kuuliza mtu wa biashara akwambia hivyo. Weka biashara. Kwa sababu ataki ukuje. Yes, ukisikia mtu akwambia Ah. Wao kwa nini tutiendagia makara? Makara. Hadi marugu na gasi. Weka. Ni kwa sababu hataki ukuje hapo. Yes. They are discouraging you. People are such discouragers. I'm sure when the young man is going to meet Jesus, who meet his father, people are telling what you go. When a mamuda neo kwa mukira. Si ulikula pesa yake yote wewe. Kichwa yako ni mzuri. Wewe, atakuona atakufieka na machete ukiwa bali. But the boy still had hope. He even had rehearsed a story. Muna rikana karo kano karepe. When I see my father, I'll tell him, I don't deserve to be called your son. I wish I can be your servant. It was hope that walked that boy all the way from the place he was back to his father's house. My God, you better have hope. It is hopelessness that makes people die of depression. And you can die of depression kama umeokoka. Bwana asifiwe sana. Amen. Hallelujah. Amen. Kuna mtu anaitwa Elijah. Unajua Elijah? Elijah alisema anataka kufa na akusema ukisikia mtu anasema anataka, if you having suicidal thoughts, mwambie Yesu akuokoe tena. Piga magoti ujiwekele mikono. Bwana Yesu, naja kwako niokoe kwa sababu niko na shida. Elijah, the powerful servant of the Most High God, who with one sword killed 450 prophets of Baal. He met with one woman. Hallelujah. Mwere mutumio mwe. Mutumio mwe kwetea. Urogi. Mutumio mwe kwetea. Utie kitu kioru. Okorowe na mutumia. Utadhiya kanitha. Wana sifiwe. Muria dhiya ako. Sado kutiri mutumio tari igai wake. Hakuna mama mwenye hana. Hana Mungu. Where does she go? One woman. Agituma Elijah. Awe na kwada wekada. Kavakuwa gai. Eh? Wewe.
unaachaga bibi yako amelala anakwambia wewe daga. Unastahili kukasirika sana, umwambie wewe Eda nitakupeleka hata ile siku usiki kwenda yeye mpeleke. Katika jina la Yesu. Abi akamenye gai because akijua Mungu familia yako iko sawa. Jezebel did not know God. Akira Elijah. Hinya wa gai shiakwa. Harire konyitira ogwa takufa. Elijah. Oi. Oi. Dugata inainagia makombe itaga mwaki kuma iguru ugaitika omwe. Unaweza kujeka depression kama uko kwa Mungu, akaanza kusema nataka kufa gera. Mungu anamwangalia hivi asema wewe niki kirunake. Akarudia mara kadhaa gaya kiwani agero barasi ya mwaki ni yale ndio no atanagero ni abethi akinyero ni mundu ero ari na nywe au magare. Anoint 3 people because ameenda kabla kazi yake haijaisha. Usirudi kuomba omba tunataka kukufa ati kwa sababu umeona kama huwa baudhi mwenye akwere to hello I miss you ni mwenye mdhuru wako. What does it matter? Ukijipata umefungua macho hivi
You have the gift that costs no money and you are saying your hopelessness. Please, my God, rise up and say, I will go to my father. Even if I have squandered everything that my father gave me, at least he can call me a servant. If I am not worthy to be called a son, he can call me a servant. But as if you were, there is hope. Yes. And when you wake up in hope, it is when that you believe. Because faith is belief. Fanza lazima ukuwe na tumaini, ndio ukuwe na imani. Na imani. Then you have faith. And that is when you start believing the words that God has given us here. It is when you start reciting Isaiah 43 in the heart. Ebu, kubuka. Wakati ulimona kichwa. Ulikunya dawa gani? Ebu ni ulizie niba. Panado. Ikini alikunya ni gani? Mara moja. Basko. Skopan. Action. Sprague. Ukona sasa sikide sijui majina. Iso zote. Sidio. Kwanza ulipeleka hiyo tablet chemist. Ulipeleka chemist. Mwenye chemist ama kwa government research office ikuambie iko na percentage gani ya paracetamol, iko na percentage gani ya aspirin, na hiyo ingine base ni percentage gani? Did you? Why do you take it? Because it has worked before. It's as simple as that. Hata mimi mwenyewe nikikwambia okay, hey, ndio mtu gani? Ujire, ninyu iteda, nyua mara moja. Uduranyu mara moja. Hacha, diranyu lepa, donyue mara moja. It is my faith that has made you take mara moja. And immediately ukipona, ata tujai kunya dawa ingine. Kuma hidiyo, na noo korotio ya kuhonia. Ata kabla haijamu mudhoka kwa tubo. We have faith in medicine and we have no faith in the word of God. It's very unfortunate. You ought to swallow the word of God like a panadol, like a tablet in the morning. Jiduge neno. Wanasifiwe. Sahi jiduge neno. Kabla ujalala uliza Mungu unasema nini. Swallow it like a tablet. Wacha kuchapua neno. Atika hiya gatini ya radia nadia. Agana isira hili. Sio mimi. Isi yako. Ni yako. Meza. Akikwambia utubu. Tubu. Ata marenja kwenu na mezaga. Ikipwea chila. Ukienda hospitali wa kwe uko na H. pylori unapewa dawa za siku gapi? Forever. At least a week. Sidio? Kwanza zinakufanya upata kizunguzuku. Unasikia kama utaki kukula. Unasikia kutapika. Na unakunywa Jehovah. Ka utakira mwana ni honia H. pylori hiyo. Dikunywa matahama ya wiki gere gai. Guwange haha. We lack faith. We have faith in other things. We have no faith in God. From today, say, I am going to have faith at the cross. That is why I came today. On this Easter Good Friday, 29th of March, 2024. We will not have another 29th for another 4 years. This is special. I came because God, I want to change from having faith in men and things to having faith in you. Wanasifiwe. Yes, akikwambia anakupenda, pokea hiyo na uweke kwa mfuko. Anakwambia anakuita kwa majina, hallelujah. Hata kama sijasikia, nitakuja kwako. People believe in them. Zile vitu zinakaa kama hazi. Ukiwambia, are you a Christian? Yes. Uza pahali unaumia. Uponywe na Yesu na sahi amesema. Yesu amesema katika Isaiah 53. By his stripes we are healed. Huyo mama atakaa hivyo na akuje mikono na anaumwa. Hawezi. Cannot believe in divine healing.
Na ameka hapo anagoja Lydia amalize aende akameze dawa. Dawa atameza. Lakini hawezi amini Mungu anaweza mponya. What is that? We are nominal Christian. We love it when we are associated with Christianity. Lakini huwezi amini Mungu anaweza pia mtoto wako kazi. Utida huko kiti ukana maratadi. Lejero kire kire patarikana. In other words, you are saying I'm willing to pay a bribe. Lejero nejo redio kire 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 patarikana. Negoruta. You are willing to trust people whom you don't know whether they will be there tomorrow. More than trusting your God. You must have faith, people. We must have faith so that we can experience the love of God. Because the only thing that makes God speak to us is faith. Bwana asifiwe. Katika pahali fulani, Yesu akasema, and not once, not twice, your faith has made you whole. Bwana asifiwe. Meaning, power ya God ni kama stima. If that plug is not put there, that electricity remains. Sindio? Nguvu za stima ziko tu mpaka ile siku kutakuwa na socket na plug. Until we plug into the power of God, his power remains inactive. Jesus walked on this earth as God, and it is just a few people who experience his power. The only one who are willing to plug. The woman who said, nitapenya mpaka niguse guo yake. That your body, you are a plug. Your faith is a plug. If you don't plug to God, his power remains, but it is not helpful to you. You must plug into God. Umwere mwada nijikira, nitende, nimeamini. There's something that makes God very agitated when we don't believe. Do you remember the angel who came to Elizabeth? He didn't come to Elizabeth. He came to who? What is the mebu ni urizi ni ba kamla ja boeka? Murize. By the way, uradi weka teto dunno get yogu. Umeboeka leo ni Good Friday ni convention. Umeboeka unaenda wapi? Na umeamua unakuja convention. Bwana asifiwe. Alikuja kwa nani? Wife ya husband ya Elizabeth anaitwa nani? Zakaria, he was a mchungaji. Sisi alikuwa mchungaji. Wanapatana in the Holy of Holies, akitengeneza divai hivyo na mkate. Wakatapatana nani? Malaika. Akamwambia, "Hey, I am Gabriel. I come from the throne of God. Na sasa your wife hata kama amezeeka atapata mtoto." Dugata, tajira ni badugata. Dugata, nani waera gadwara gemete kie mwathani. Dugata, ikiuga ha? Tuli akuru, na nitwa tigire kuhoya, you know. Kure maudu, wana hoera, na sasa umeacha, sidio? Uri obea bwana ko ache pobe. Huka oba mwaka moja. Huka eda prayer center. Mwaka wa pili ukaomba, wa tatu hata alikuwa anakunywa zile nzuri, wa tatu sasa anakunywa zingine. Ukaomba kazi kaisha, ukasema nijuni kaiya shoke mawe kaiya shoke mawe mdebosio, ukasema sasa atakuwa na pesa ya kukunywa. Akaanza kukunywa zile zenye hazijulikani mahali zimetoka. Siku hizi haonaki vizuri, hana meno. Ukaachana na hiyo maombi. Sidio kuna maombi kama hiyo? Ukaombea mtoto wako apate kazi, akaenda university akapata degree, akagoja kazi, ukamwambia rudi shule ufanye masters, akarudi shule akafanya masters. Saa hii ako na miaka 32 ama 35 na anakula kwako. Hiyo maombi ukufanya nini? Jana. Ukasoma ukagoja upate kazi. Ile kitu unapata ni watoto. Badala upate kazi, unapata watoto. Hiyo maombi ukafanya nini? Wewe unakaa kama Zakaria. Malaika amekuja leo. Na anasema
maombi yako nimefanya nini? Nimesikika kwa Mungu, mimi nimetumwa. Malaika akamwambia mimi nikutumwa, nimetumwa. Maombi yako na bibi yako imefika mbinguni na mtazaa. Unajua kuna maombi inangojea wakati fulani. I please get this hata kama umechoka. Kuna maombi inangoja wakati fulani. If John would have been born earlier than Jesus, he would not have worked the work he did. He came for a particular purpose. So, kugoja kwako si kumaanisha hautapata. Your prayer is waiting for a specific time. And the Lord is saying it is now. Please usiangushe malaika, usiangushe ba Gabrieli. Namwambia hii hii. Are you sure? Gabrieli yake hiyo kero. Akamwambia wewe ni vile unajua Biblia ina edit. Hakukuwa na time. Lakini lazima nimpe akamsomo kazuri. Wewe ni divya ina mkata ora tukanina huko. Ushoke ujulie kana mkoke mwana. Mwana haya kama yake. Kwa nini mlikuwa mnaomba? Hey, zakaleka siku na ba. Haukuwa na ubaya nini? Kutoka leo hautaongea. By the time anaambiwa hivyo si wamepelekana. Masaa, hata in fact the Bible says alikaa mpaka watu wakashtuka. Kwani walikuwa na kaa nini? Alikuwa anapewa msomo na Gabrieli. We! Ni vile ijaandikwa hapo. Mwisho akaambiwa, hutaongea. Why? Kwa nini wanakosana na Gabrieli? Lack of faith. Hebu niambilie neighbor, wewe. Wacha kukuja kwa nyumba ya Mungu. Mwambie tena, wacha kukuja kwa nyumba ya Mungu kama huna imani. Another man asked Jesus, if you can, heal my son. Jesus asked, what do you mean if I can? I am the Lord. Mimi ni Mungu, what do you mean if I can? People come to God as if they're trying him. Unamjaribu. Of course, he died for us very seriously. If he died for us, what can he do for us? Romans chapter 8. Hebu andika hapo pale unaandika kwa kichwa yako, Romans chapter 8. Uende usome. Inauliza, if God be for you, who can be against him? Who did not even take the heavenly privileges as anything, but came down to die for you? What can separate us? That is Romans chapter 8. From the love of Christ? Nothing. Please have faith and start believing. And I like the man who was asked by Jesus, what do you mean if I can? What did he say? Please help my unbelief. Wewe nisaidie. Please hata leo mwambie Yesu, nisaidie kutoamini kwangu. It would be very unfortunate kama Yesu anapita kwa convention Riruta. Siku tatu zenye mmepanga convention, halafu wewe unapitwa. Watu wanasema maisha yetu ilibadilika. Wewe uko tu hapo. Because you never believed. The Lord does not engage with anybody who does not believe. It's as simple as that. Sikuhono kamuno, neguetekia. Muishiwa bande. Neakeli. Not have anything else but faith. He did not even have a chance to repent. He did not have a chance to minister. He did not have a chance to tell others. He just had faith. It doesn't matter which bottomless pit you are in. If you have faith, you connect with God. Amen. The Bible says, whosoever shall call upon the name of the Lord shall be saved. When you call the name of the Lord with faith, you will be saved. So that you can experience
the fullness of the love at the cross. Wanasifiwe. It will be very unfortunate. Jesus died 2,000 years ago. Lakini wale watu wataenda binguni, they will be a hurtful. Why? Not because people did not know, but because people did not believe. And after you have experienced the love of God, the last thing I want to say is that spread the love. Bwana asifiwe. Ukibarikiwa na wewe kuwa baraka. Wacha kubebana mavitu huku uwezi samehe. Na wewe umesamehewa mara ngapi? Kwa kama Yesu angesimamanga hapo na kakitabu kenye uko nacho. Mudhuru wako aje kukugeje kama wewe. Bila ulinifanyia wakati tulikuwa tumeenda Russia. 3 years ago hapo ndio umekwama. Kaya kuigwere na wewe. Ukienda kusalimiwa na chairman wa Women's Guild. Tulipatana yeye. Akanipita. Saidi anataka kunisalimia. Na nuko utakuonile. Na wewe umekwama hapo. When you've been loved, love. Jipende na upende wengine. Samehe mtu ni Easter. Yesu amekufa kwa sababu yetu. Just forgive. Let go. Forgive your mother-in-law. Alikuzalia Bwana. Hata kama hakuna kitu kingine alifanya. Alipembeleza huyo mtoto. Kone akahijire badioro. Ungekuwa na Bwana. Kana katika vitari. Na sasa umekasirika. Huyu mama hanionage kama mimi ni mtu. Jifanye mtu atakuona kama wewe ni mtu. Wacha. Unakasirika na alikuzalia Bwana. Na kama hakumpaguza makamasi ama mpeleke shule. Si ufurahi pahali umefikiwa wewe. Sasa chukua maisha peleka pele. Tuaridhia. Pahali umempata peleka. Na uwapende watu wao. Kwa sababu wewe ndiye umekuja kuharibu kitama. Ilikuwa iko sawa. Umeikia hapo katikati. What do you expect? That they will just love you because you look nice. They will look at you with suspicion. Mwine tuwe muda kwa ole. No, ete kimwana gitu. Oyo. Oyo ne kumuhenia. Ne besa siya kena matanashio. They will look you suspiciously for at least 10 years. Please accept. Bwana asifiwe sana. Abia Mungu akupatie roho kubwa. Si umekuja kwa hiyo familia. Walikuwa sawa. Siku hizi their son does not go home because of you. Halafu unafikiria watakupenda. Enoela waku. Akipigiwa simu, atoe pesa, anasema hana pesa na ni wewe umekula. Halafu unafikiria watakupenda. Haikuji rahisi hivyo. Miaka 10 tajira mtu mshamuri yume miaka 10. Makomenete. Bwana asifiwe. Wapende. Spread love. Now that you've been loved, imagine that Jesus is willing to give up Sheba and Ethiopia and Egypt for us. If he can do that for us, spread the love. Amen. Yes, usikuwe na makorona, maroho, sijui nini, ukisalimia watu, umekasirika, ovyo ovyo, ni Easter. Hebu angalia nipe muulize, kwa nini kiu hiyo kiu huko? Umekasirika kwa nini? Kwa nini Masai meno? What is your problem? You smile. Maisha ni mafupi, smile. Beba watu, umebeba watu mzigo. Madhainiro, mudhuri. Mwiritu ule urata ile mwanake wako wa. Mwiritu wa wira. Soja. Mutumia wakirudi. Eoda. Dikoni. Makaga. Si utakufa. Achilia na upende watu. Haleluya. Simameni tuombe. Hope, faith and love. Convergency at the cross. Yes. You start life by hope. Yeah. The singer who sang here, praise and worship, they say, Tigwe taramuraikarege. Sita koja tena. Mawema uchuhuo. I will walk to the cross. I have hope that the Jesus who died for me 2,000 years ago
will love me and receive me. Open up your heart because Jesus is here. And then when you get to the cross, I say, I will believe. It is no longer hope. My hope has passed faith. That whatever I came here looking for, I will get. I am like that woman who had an issue of blood. She went believing that she will be healed. Whatever it is you're suffering from, believe that Jesus will give up Sheba, Egypt, and Ethiopia for you. He died on the cross 6 hours on a day like today for you. If he did it, please, it would be in vain. The death of Jesus would be in vain if we get to heaven with problems. Whatever it is you're suffering from today, inaweza malizika katika jina la Yesu Kristo. Na kama uko hapo na ungetaka tuombe na wewe, ndio ukafikia upendo wa Yesu. Anakwambia unapopita mambo mazito mazito, niko na wewe. You want to see the love of Jesus in your problems? Come. Maybe umefika pahali na unafikia ya kwamba hata kama nimeona Yesu, nataka huo upendo to spread it. There are things that are holding me and they are preventing. Nimeumia sana. Watu wameniumiza. I am unable to forgive them. But because Jesus, you love me free, I also want to love freely. I want my heart to be free of all bitterness, Jehovah. I want my heart to be free of all unforgiveness. I want to experience the lightness of the cross. Hallelujah. You want the Lord to deal with your issues. You want the Lord to deal with the problems around you. Whatever it is you want the cross for, everything converges at the cross. Zote zinapatana kwa msalaba. Kuja kwa madhabahu. I would ask the praise team to sing for us that song by Mudhoni that they sang before. Wahutio nekuni hero wa kwa nechu neho kujerela gokwana gokwana neho kwana nekava habe mutwe yoro. Come to Jesus. Pengine unataka kuokoka. Umekuwa katika kanisa ama umekuja kwa mara ya kwanza na unataka kuokoka. Come at the cross. Come to Jesus at the cross. Come to Jesus. At the cross.
this is where the love of Jesus Christ climaxed. Ni hapa upendo wa Yesu ulipofika katika tamati. It was here. Hii ndio kilele ya upendo wa Yesu. Hata kama you have experienced love, but you feel I have not experienced it to the full. Hallelujah. You feel that you have not experienced the love of God to the full. This is the place. Hapa ndio utafika. Hata kama hujaokoka na unataka kuokoka, hapa ndio unaokoka. You have been feeling suicidal. You have been feeling like killing yourself. This is the place your hope get regenerated. You have been without faith kwa sababu uko na berera nyige. Shema udo wana hoera na ni wa madhikire todu onaga tamangihanika. This is the place where your faith get resurrected. It is at the cross where you meet with the love of Jesus Christ. You are here. Yes, you have met with the love of Jesus Christ, but you are unable to spread it to others because of the problems that have been happening in your life. This is your place. Open up your heart to God. Open up your mouth to the Lord. Kama unataka kupiga magoti, wewe piga magoti. You open up your heart to the Jesus. Tell him, I have come to the convergence. I have come at the hapa ndio Mungu Baba. Ha neo mwathani kai. Ha neo wagwereire. Mathina makwa maguthirira Jehovah. Dirare na mwe oko na nengugia mwe oko. Dirare na wetekio Jesus nengugia wetekio. It is at the close of the cross where I first saw the light. This is the convergence of all your needs. Your needs are being met here. Ha ni omavataro makumara shemanio namo. Umwene kuma shemania namo. Akuiretane mudara faine na kigwani arekia wera. Now come and receive your hope, your faith, and your love. Come and receive your miracle. It is at the cross. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Father, in the mighty name of Jesus Christ, I bring Jehovah God in all humility, your people unto you, O Jehovah. I am just a midwife. You are the miracle worker. They have been continuing, my Father, in need. Makoretu makuete da shao shakiro ho. Nareu ni moka kigo go na ine nigeda mwadha ni Jehovah mashemania nawe. My God, I pray, let them receive their miracle. For those who are sick in their bodies, let them receive their miracles right now. In the mighty name of Jesus Christ. For the ones, my Father, Jehovah God, who have been trusting you for healing. My God, your love for healing converges at the cross. It is on this day that you poured your blood so that they can be healed. Let them receive healing. Wale wanasimama kwa sababu ya ndoa, watch up ndoa zao zikapone. Wale siku ya leo unapomwaga damu msalabani kwa sababu ya hizo ndoa, Jehova, wacha hizo ndoa zikapata nguvu. Wacha hizo ndoa zikasimama. Zile zilikuwa zimeharibika, wacha zikarudi kuwa imara katika jina la Yesu. Let them resurrect in the mighty name of Jesus. My God and my Father, we pray, Jehovah King of Glory, that my Father, whatever need, my Father, some people are here with bitterness and unforgiveness. My Father, we pray that Jehovah God, because it is at the cross they meet with your love, may you now help them to be able to spread that love. May your love be so much that it cannot be contained. Let them soak in your love, Jesus, that they will be able to go and love each other. That Jehovah, you are telling us this so that we love each other. Lord, I pray that your people in Raruta will be able to love one another. In the mighty name of Jesus Christ, they will love their families. They will love their wives. They will love their husbands. They will love their children. They will love their in-laws. My Father, they will love their leaders. My God, they will be able to pray for them. In the mighty name of Jesus, I surrender them unto you. I give them unto thee, O God. My God, I thank you because umewatembelea. Thank you because they believe. Thank you because they will receive because they believe. Asante Yesu.
We worship you and we magnify your name. Amen. You're here and you want to get saved. Inua mkono wako juu. Uko hapa unataka kuokoka. You want to get saved. Kuna mmoja hapa anataka kuokoka. Hallelujah. Piga ma hapa mbele. Hallelujah. Kuja hapa. Kuna mwingine anataka kuokoka. Come, come. Wewe ndio unataka kuokoka, kuja hapa. Kuna mwingine anataka kuokoka. It is never the time. Kuokoka ni kwa Mungu. Hata sisi ni Mungu alisema tu ile siku tuliokoka, tuliokoka kwa sababu ya Yesu. And tuturaga ni tondo wa Ngai. Tuturaga tondo tu egoikara, ule mundu ikara gari muhonoku. We don't even know how it, what it means to get saved. We don't know how to walk. Jesus walks with us. So he will walk with you. You are here, umekuja kwa kanisa, umekuwa kwa kanisa kwa muda, unaishi hapa, but you have never met with the full love of Christ. Unyitagira Jesu nusumuli goti. Today is the day of convergence. The love of Christ get a climax at the cross. It is at the cross that Jesus summons us by name. You are there na hujaokoka. The Lord is summoning you by your name. Inua mkono wako kama unataka kuokoka. Uko huko na unataka kuokoka. Ama uko hapa mbele na umekuja na huja. Patana na Yesu Kristo. Yesu anakuongelesha. Uko hapo unataka kuokoka. Hallelujah. Bwana pewe sifa. Ningeuliza wale wengine wakaketi chini na tukashangilia Bwana Yesu kwa yale ametenda. Tukabaki na our daughter here. Mchungaji, I would ask, you know, humility, ukaweza kuombea msichana wetu akaweza kuokoka. Hallelujah. Shangilia Bwana Yesu, shangilia Bwana Yesu. Ningependa tusimame sote. Mmoja akiokoka, the heaven, every business comes to a standstill because of one soul that comes to the Lord. Amen? Amen. Yes. Before tumuombe, I want you to say something upon the life of this girl. Just say a word. Tell God. Say thank you to Jesus. He died a day like today so that all may come to you. And especially all sinners to know you. Oh God, our Father, we are happy, we are excited because of your goodness, because of your love. Thank you because faith, hope, and love, the three converge on the cross of Jesus. And thank you because this convention was prepared specifically so that this girl can come to you, Lord. We worship you and we exalt your holy name. May the Lord God Almighty take control of her life so that, dear Lord, she can be used of you. And more so, our Father and God, she can grow in grace. And kwa sababu, hata siku za usoni, tunaamini ya kwamba huyu msichana, hata kuwa hivi hivi tu. Huyu ni mtumishi wako huyu. Huyu atasimama kwa madhabahu. Huyu atalihubiri neno. Kama vile tumeona mchungaji akihubiri, ambaye alilewa na mama yake na akasikia hadithi za Biblia, na siku ya leo amesimama kwa madhabahu na kutuongelesha na kufanya maisha yetu yabadilike. This girl will transform the church. God, we thank you and we worship you. Ningependa uombe hili ombi baada yangu. Naja kwako. Naja kwako. Ewe Yesu Kristo. Ewe Yesu Kristo. Andika jina langu. Andika jina langu. Katika kitabu cha uzima. Katika kitabu cha uzima. Niokoe. Niokoe. Nikomboe. Nikomboe. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Asante. Simama, simama. Thank you, thank you. We thank God. We are happy. Ningependa utu salimie kanisa, waambie wao ni nani. Hi. Hi. My name
Toka katika jina la Yesu Kristo. Kuja watu hapa wamsalimie wachache wa missionari, mchungaji, salimia Uganda. Hallelujah, wazee wa kanisa. Come and receive this girl. She's a daughter of the Lord Jesus Christ. Her life will never be the same again. Such a great gift. Tukutendereza.